a brand new microwave machine. My brother, unaitwa nani? Benjamin Mtola. Umecheza TATUA3 kwa muda gani? Mara mingi. Ulishinda ngapi? Zero gloves and mara mingi. Sijacheza, it's for my brother. Oh, it's for your brother. Na sasa hivi umeshinda a brand new incubator machine. Hii ni ya kuangua kuku vifaranga. Na sio kuku tu, hata unaweza angua taki. Unasema mpango ni upi? Nitaenda kushalisha mayai. Vifaranga yani. Vifaranga. Kuna yule ambaye anatazama hajawahi cheza TATUA3, unamwambiaje? Acheze, inakuanga sawa. Wewe mbona hujacheza? Nilikuwa naona ni kama na joke but nimeona it's real. Ubora ni ukweli na ni rahisi kama 1 2 3. Beba chapa sasa na TATUA3. Cheza na mbao tu ushinde chapa bonus ya hadi nusu milioni. Isitoshe, kila unapocheza unajiongezea nafasi ya kubeba brand new tuktuk, pikipiki, car wash machine, posho mill machine na bidhaa zinginezo. Usitupe mbao. Nenda kwa M-PESA, weka paybill number 150-150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno web. Kama account name, cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1000 na ubebe chapa au bidhaa na TATUA3. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.